Na tukiangazia mengine ni kwamba Mahakama ya kushughulikia maslahi ya wafanyikazi na waajiri mjini Nakuru imeiagiza kaunti ya Nyandarua kuwalipa mawaziri watatu wa zamani zaidi ya shilingi milioni 30 kama fidia. Mahakama imeamua kwamba Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia aliwafuta kazi watatu hao kinyume na sheria, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Merian Nyambura. Makatibu wa zamani wa kaunti ya Nyandarua Simon Nganga aliyekuwa wizara ya maji, mwenzake Faith Mbugwa wa elimu na Mudhoni wa Muya watafidiwa milioni 8.4 kila mmoja baada ya jaji Helen Wasilwa kutoa uamuzi wake hii leo. Kwenye uamuzi huu, jaji Wasilwa amesema kuwa kazi ya watatu hao ilisitishwa ghafla licha ya kuwa walitarajiwa kufanya kazi kwenye kaunti ya Nyandarua kwa miaka 5. Jaji Wasilwa aidha akisema uamuzi wa Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia kuwafuta kazi watatu hao bila sababu tarehe 21 mwezi Agosti mwaka 2019 ulikuwa kinyume na sheria. Simon Nganga, Mudhoni wa Muya na Faith Mbugwa sasa wakitarajiwa kulipwa fidia sawia na mshahara wa miezi 12 kwa kufutwa kazi na fidia ya ukiukaji wa haki yao. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.